There are thugs inside here. See tonight in the mental health industry yetu tu ufanya kazi hapa. Sini maasla. Lakini kuna wala watu wanaharibu uwe. Kwa protest. Wanakuja uwezi. Wanakuja wamekuja uwezi. Kuna wanakuja duka. Nikuwa vundu. Induka ya simu. Induka ya simu hii. Nikuwa vundu. Hapa bana. Induka ya simu kwa vundu. Kata protect. Hapa si njindi wa jani na protect na hapa bana kutaki wa sile na kuja kutuvunjia maduka na hiyo. Hapa kutaki wa sile na kutuvunjia maduka. Unaona hapa lukama makishatu kidaza wa ingia. Naona kini sana tumaza kuwavamia naona kini wakaeza kupotea. Nazima kinapatia na saika hapa tukua kaya wengi. Watu wate. The fight is not against us. It's against the government. Not against us. I'm going to go to the house. Sasa sasa ndo maana tuko na hizi marungu ndio tuna protect community. Watu wangetaka kusidi bado wanaweza kupata. Sasa tunapigana tu booster maduka zetu zisijue. Because pia sisi tuna hasara ama ni aje wazee. Watu pia na hasara bana juu. Kwa maana sasa wamevunja shop kama ngapi hivi? Wamevunja hii. Wamevunja hii. Tutapata hiyo picha tuambie tu. Walikuwa wanataka kuvunja shop. Lakini hii hawataweza kuingia juu ndio wewe. Kama sio hivyo tuachiliwe raia tudiri na hawa waizi.
Hey, wametuumiza bwana, angalia vile maduka zetu zinagonga gongwa huko. Hii pesa tukuwekewa na Ruto, hii biashara yetu kipipa. Biashara yetu tulifanya. Hii sio biashara Ruto walitupatia pesa hao wala MCA ama nani. Hii biashara yetu tumehustle. Hatuwezi kubali hii biashara. Hii tumekataa. Hii maandamano iishe, kama itaisha tutadili na watu. Sisi kama business community tumekasirika. Yes, hata kama ni watoto wetu tumekasirika nao. Hata kama ni watoto wetu tumekasirika nao. Hakuna vile mnakuja kupora duka za wenzetu hapa town, na sisi wenyewe tumehustle ndio tukapata hizi do. Hata sisi tulisumbuka kwa serikali ya Kibaki, tukasumbuka ya Uhuru mpaka tukapata hizi do. Waje kutukula kichwa bana. Hii business community bana. Business community guys. Yes. Yes. Yeah, see, they are protecting their properties guys. Yes. Yes. Maji ya siwe. Na tutaki miti. Amekula kwa kapo.